Mi figura ita si na mewa kila dona una taarifa zote zawa. Nani rafiki yangu sana. Uko naye kwenye nanili vikundi huko. Sasa tatizo aliolewa. Lakini nifanya biashara na wanaume wenye hela. Nifanya biashara mkubwa tu anataka ni godini. Sasa jana palikuwepo show kwa Diamond. Alipiga show. Mwanaume akamwomba ruhusa mwanaume. Huyo dada anaitwa nani? Jina lake? Anaitwa Swale. Mwanaume akakataa. Akamwambia usiende. Mwanamke akang'ang'ania, mwanaume akaondoka. Huyo mwanaume akaondoka zake. Mwanamke naye akatoroka huko nyuma. Huyo dada makazi yake ni wapi hapo Mwanza? Buswelu. Walikuwa wanaishi huko Buswelu. Wanaishi Buswelu. Na wewe unapenda huko Buswelu? Na wewe unaishi Buswelu huko huko? Hapana, tuko mitaa tofauti. Sasa mwanaume alipomzuia. Sasa mwanaume alipomzuia akaondoka, akaambia leo sitaki utoke, hamna kwenda huko. Huko nyuma mwanamke akaondoka kwa lazima. Alivyoondoka mwanaume sikarudi siku kamta mke wake halipo. Alivyomkuta hayupo, kakaa mwanamke kaja usiku umeenda, kwa sababu show inalizita muda imeenda. Katika kamkuta mwanaume naona toka watu nato kuisha leni sili kuzuia. Sasa unajua tunazisa wanawake midomo kujibishana hata mbili tatu. Naona na mwanaume naye alikuwa ameshakunywa. Basi kwa maelewano mazuri, meelewana kaa hayapo. Wesi nilikuzuia usiende, kwani umeenda? Meelewana kaa hapo, kujirishana hapa na pale. Mwanaume akamfyatulia risasi saba. Kamfyatulia risasi ngapi? Saba. Hapo akamfyatulia risasi. Dada watu akakata na lo. Mwanaume yupo kashakamatwa na jeshi la polisi ama kakimbia? Amekimbia, aonekane wapi. Aipo ameweza kufanya hicho kitendo, kakimbia. Na huyo binti alizaa na huyo kaka, huyo kaka anaitwa nani? Ana mtoto. Hawajazaa, huyo kaka anaitwa nani? Anaitwa Saidi. Saidi nani? Sijajua ubini wake sasa. Kwa hiyo kakimbia, na nyumba sasa ilibaki na nani baada ya kufyatua hizo risasi na kuondoka? Palikuwa kuna nanili pale, wafanya kazi ndugu. Palikuwa kuna wafanya kazi wake pale ndugu. Mwako mwanamke maisha ni ya kawaida tu, ila mwanaume ndo mfanya kazi wa migodini. Anafanya mgodi gani? Mfanya biashara. Mfanya biashara wa madini. Anauza dhahabu. Anauza dhahabu. Okay. Nasikia tu sisi tulivyoambiwa, tulivyopewa hizo taarifa. Kuna mtu sasa ndo ametupa hizo taarifa. Alipomaliza kumfyatulia risasi. Akampigia rafiki yake akamwambia, mimi nimefanya hiki kitendo na mimi muda wote sasa hivi najiua. Mpaka sasa hivi mwanaume hajulikani alipo, ako Gatulewi. Ndio nataka niende hapo msibani ndio nijue sasa. Kwa sababu kila mtu anasema la kwake kwenye matukio ya hivi, kila mtu ana maneno yake, anaongea hivi, anaongea hivi, lakini ukishafika pale ndio utajua mengine zaidi. Aise, hebu nenda ufanye follow up vizuri, afu tutaongea vizuri. Natamani kesho nikaipigie story hiyo. Yaani sasa hapo ndio sijajua, kwa sababu kwa mwanamke kwa uwezo wao mdogo kawaida. Sasa ndio unaona watu kwenye Insta, unajua Insta watu kwenye, nimeona huko Insta wanahojihoji sana, ndio maana na mimi nikasema nikupigie. Sasa wamehojihoji ya hivyo, kila mtu anasema la kwake, kila mtu anasema nini. Kwa hiyo kwenye watu wengi kuna mengi, mwenye kusema hiki, mwenye kuongeza chumvi. Wewe utaulizwa, utaambiwa yalikuwa haya, utaulizwa utaambiwa yalikuwa haya. Ndio hivyo. Lakini ukweli ndio huo sasa ulio usema wewe. Yaani sasa ukweli mimi niliyoambiwa, kwa sababu mimi nimeona.
na mimi nilikuwa sijui chochote. Niko na marafiki zangu wala wa posti kwa sababu tulikuwa tunaitwa leo tunafahamiana naye. Okay. Huko kwao kwa tunakaa mtaa mmoja. Nikasema kimempata nini? Niko niko kanisani sasa hapo. Nikauliza kimempata nini, wakasema kuna moja mbili tatu. Ikabidi sasa nitume kanisani ili nikampigie. Huyo dada ambaye alikuwa ananishonea nguo, ananua nguo kwake. Ndio nikampigia nikamwambia wewe, swali umepata tatizo gani? Mm. Akaniambia piska alizuliwa kuna na mume wake. Kunyeshwa deni mwanamke akang'ang'ania kwenda. Alipong'ang'ania kwenda kurudi akamkuta bwana amesha rudi. Ndio katika kujibishana sasa tujua alijibishanaje mpaka kufikia kupigana nini? Ndio mwanamke naye pale pale kwa sababu hizo risasi hizo miminia ni nyingi. Mwanamke ya pale pale akao amekata kauli, mwanaume ameondoka. Nikamwambia kwa hiyo mpaka sasa hivi mwanaume ajulikani? Akasema yeye mpaka sasa hivi mwanaume ajulikani alipo, amekimbia. Sasa basi Priska, hebu nenda kipenzi, ukifika eneo la msiba dadisi vizuri, alafu tutaongea kwa kirefu. Basi ngoja hapa nimalizie niende. Haya, poa. Nikifika kwenye eneo la msiba, kwa sababu kwenye msiba tunajua unapokaa na watu kila mtu anaweza kusimulia hiki hiki. Halo kamanda. Halo. Halo kamanda, shikamoo. Anaongea kaimu kamanda. Anaongea kaimu kamanda, habari yako nani? Nzuri, naitwa Elizabeth Kachenje kutoka Dodoma, ni mwandishi wa habari. Kachenje. Elizabeth Kachenje kutoka Dodoma. Ndio. Ni mwandishi wa habari kutoka AFM Radio. AFM Radio. Ndio, AFM Radio. Ndio. Kuna tukio nimeliona kamanda, nikasema labda mtakuwa mna taarifa nalo. Limetokea eneo la Busweru. Ndio. La mwanamke kupigwa risasi na mume wake. Yule dada maarufu jina lake Swalehe. Mume wake anaitwa Saidi, ni mfanyabiashara wa madini. Ndio. Sasa nimeona nikasema nijaribu kufuatilia, kwa sababu taaluma za kiwandishi lazima uweze kujiridhisha kwa jeshi la polisi. Nikasema nikupigie. Japo niko safarini, lakini hiyo tukio la kweli. Hiyo tukio kusema ni kweli au majina? Ndio. Na labda kamanda, ule uchunguzi wenu wa awali tu kwamba tukio hilo chanzo chake hasa ni nini? Bado kwa sababu hakuna ujumbe wote ulioacha. Lakini ukizingatia ni mtu na mke wake. Automatic tuna hisi inaweza kuwa ni masuala ya kimapenzi. Ulivyo kimapenzi. Yeah. Ah. Lakini kwenye uchunguzi taarifa kamili zitolewa mara baada ya kukamilisha uchunguzi. Basi ni kushukuru sana kaimu kamanda. Asante sana, asante. Jina lako kaimu kamanda?